out, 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 out. Toka na moja. Toka hiyo chawi. Toa hiyo barabara. Toa hiyo chawi. Toa hiyo chawi. Out. Out. Toka barabara. Roho ya kumoroka. Roho ya kumhangaisha na familia. Toka. Toka barabara. Chukua mzigo yako. Chukua mzigo. Chukua barabara. Chukua hiyo chawi. Roho ya devil worshipper. Chukua mzigo yako. Piga dudu wewe. Piga dudu wewe. Piga dudu wewe. Mko ngapi ndani? How many are you? Yeah? Mko ngapi? Piga dudu wewe. Turn on fire. Chukua dudu wewe. Piga dudu wewe. Chukua mzigo yako. Chukua. Enda kuzimu. Enda. Enda kuzimu. Enda. Sema ni aende. Sema aende. I set this lady free in the name of Jesus. Jeva, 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 what's your problem? Apostle, familia yetu kuanzia kwa baba yetu aliachana na mama yetu. Tulilelewa na shosho mwenye anazaa mama. Mimi nilipata ndoa siku kaa. Wa kwanza tuliachana yetu kazaa mtoto. Wa pili ni hivyo. Baba yetu ana bibi. Mama yetu ameoleka mahali pengine. Juzi nilikuwa na kazi. Kitu ikaniamsha tu nikaacha na kazi. Hakuna kitu nilikuwa nimefanya. Mimi mwenyewe nikaacha. Saa hii sina kazi. Niko na watoto wanaenda shule. Mungu ameshakukomboa. Hii ndio kitu nasikia nikikwambia, lazima uchunguze mahali umetoka. Lazima uchunguze mahali umetoka. Sababu huyo sasa ni familia yao. Lakini vile nimemshika tu mkono, hiyo ndio uzuri wa ibada ya rescue. Rescue, hakuna pepo inabaki. Hata ile imejificha huwa inatoka. Sema amen. Na nikikupaka hii mafuta, lazima hata kama walio kuroka wako hai, watakonjeka na waachane na wewe na waondoke na Bwana atawala. Understand ya kwamba hii ni ibada peke yake ndio inakuanga kinyume na wachawi na waganga na maugonjwa na matatizo ya mwanadamu. Direct, I set you free mama. Kuanzia sasa utatajirika na matatizo nimeondoa kwako kwa jina la Yesu. Nimekupanguza machozi ya shida, nimekuweka machozi ya furaha kwa jina la Yesu. Amen. Amka. Yeah.